Naam, tuko na mwanahabari wetu anataka kutupatia swala kuhusu hili janga la korona. Naam. Yes, I get you clear. Ningependa kuambia hili janga la corona limekuwa janga kuu sana, laangamiza watu, janga kuu sana. Na hili swala la self quarantine, kama ambavyo tumeona news, Marekani, president wa Marekani amepatia wananchi wake fedha vya kununua vyakula ili watu wakitulia ndani wapate vyakula vyakula. Sasa unawezaje ambia rais wa Kenya afanye vivyo hivyo ama atafanya na jinsi gani? Ya mwanangu, ningependa pia kuambia rais wa Kenya ya Bwana Uhuru Kenyatta atimize pia maoni wa Kenya wenzake, aweze kuwapea chakula kwa hizi wiki mbili za self quarantine, pia wa Kenya wasiweze kuteseka kabisa mwanangu. Naam, mimi najua huwezi kaa ndani ya nyumba na chakula kiko nje. Sasa ningependa kumwambia rais namna gani? Ningependa pia kuambia rais atimize ndoto yake ya kupewa Kenya chakula cha kutosha pale kwa nyumba kwa hizi wiki mbili ya self quarantine, kama alivyofanya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Tungeshukuru sana sisi kama Wakenya, lakini pia tunaweka Mwenyezi Mungu mbele. Asante sana. Tutakuwa tunafikisha ujumbe wako kwa rais wetu wa Kenya ili atimize ndoto vitu zako za kusema. Nashukuru Naam. sana Mimi wako Enoch Bosicho. nashukuru sana mimi wako mwenzako mtangazaji wa habari Dima J reporting from Nairobi, Kenya.